Nataka kuambia wapwani sasa wajue ni rasmi bandari ya Mombasa imeenda kabisa. Ile kidogo ilikuwa imebakia wamemaliza. Bandari ya Mombasa sasa ni ya watu watatu na imekabidhiwa pia Dubai Port ambao wanakuja kushikilia kitu kama 20-30%. Mwenzangu ataelezea zaidi. Na vile wameweza kugawana hii port vizuri na kuifanya sasa private badala ya mali ya umma, ni kwamba wahusika wote wakuu ambao wote wako ndani ya Azimio wamegawana Kisumu Port. Kuna mtu atakula pale Mombasa, kuna mtu atakula Lamu, kuna mtu atakula Naivasha, kuna mtu atakula na vile vile Nairobi, kuna mtu atakula. Kwa hivyo tumekuja kuwatangazia rasmi watu wa pwani ya kwamba bandari sio ya Wakenya tena, bandari sio 80% ya nguvu kazi ya wapwani haitapatikana tena. Bandari watu walionao mkononi sasa hivi wanaofaidi ni Dubai Port, Ali Hassan Joho, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Hao ndio watu wamechukua bandari. Kwa makaratasi tuna ushahidi, emails zao tumeweza penetrate, tuko nazo documents zote, tuko nazo, na hayo mengi tutayasema katika uwanja wa Tononoka. Ya pili, nataka pia kusema ya kwamba biashara ya kuondoa mizigo hapa kupeleka mpaka South Sudan sasa ni akina Ali Hassan Joho peke yao. Hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa na ile nafasi ya kufanya hivyo wameondolewa rasmi. Tuko na ushahidi.